Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu juu nimewin tena ya tatu. Nime defend my title. Sikuwa natarajia tu nilikuwa na matingatinga, but nilikuja tu kujaribu. Nilitrain mzuri, mazoezi yangu ilikuwa mzuri. Na nilikuwa najua niko na kick, sasa nikaamua tu kukaa na watu. Nilikuja hapa kukimbia Ziwa ya mwisho, alafu niende back to training. Niende ni focus Olympics. Unajua Olympics si rahisi. Sasa mimi naenda ku focus for now. Kwa mzuri. Kijana mzuri pia hadi tukamaliza vizuri. Nilikuwa nimejipanga. Tangu nikibia taskis kule Ware ama Eldoret at Zion Mall. Niliona mwili iko na nikaanza ku focus. Kuona nime focus hapa utiwa. So nilikuwa na matumaini sana kuwin hii race kwa leo. Nilikuwa nimesema mwanzoni niko na matumaini na nimeachieve ama nimefanya ile tendo nimeitimiza siku ya leo. This is the 5th edition of Ziwa Farmers Road Race, and we've seen it has been very successful. We've been able to achieve today our objectives, which is one great. We've involved the farmers. The farmers have been able to enjoy the game. They've learned a lot of activities of, about modern farming. We have those companies who are showing them around, telling them how to be able to farm, and that was our big objective. The other objective, we've been able to bring the elite athletes who actually have been able to run, while our kids, which we are trying to develop, they actually have seen them, they've interacted with them, and also the small kids have run, and we know that is where we wanted to achieve. And we are developing those talents.